Huyu anasema amesumbuliwa na tatizo la maumivu ya kiuno kwa zaidi ya miaka mitano. Anasema alikuwa hawezi kuinama, aliweza kupata ajali, na toka amepata ajali hiyo alikuwa hawezi kufanya chochote wala alikuwa hawezi kuinama. Lakini baada tu ya kufika maombezi na kufanya maombezi na nabii wa Mungu, anasema yale maumivu kwenye kiuno yametoka na sasa hivi anainama vizuri, anasema anasikia vizuri kabisa, anaweza akamshuhudia Yesu. Oh, Yesu. Ninashukuru nimefika mahali hapa, nimeona uzima wangu ina miaka mitano zaidi. Kiuno nilikuwa siwezi hata kufanya kazi. Nilikuwa nikifanya kazi baada ya siku mbili tatu kinarudia. Nilipata tatizo la ajali. Wakisha narudi na imani kwa pili rudi na pia ndio kuombewa. Kwa mama alikuwa wote kuinama kabisa. Baada ya maombezi unaweza kuinama. Hebu inama watu waweze kumshuhudia Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi.